वो मसाना यो जंत मेरा फसा ना angembeba kampele kama nani akakuja maziwa wewe ulikuwa hapo ndani wametoka wapi hajulikana wametoka wapi ile nani hapo kwa hiyo 69 hiyo nani light kwa hiyo watoto wametoka ndani sasa hakuna hata maskari mtu hapo ndani sasa nao maskari wote wametoka wote naangalia zamela sibili kwa hapo wewe na kuko